nitafikiria tu kuwa governor ya Bungoma kama kuna mambo mbili ambayo nimefanya. Jambo ya kwanza, na mkisikia tu mambo mbili imefanyika, basi mjue mimi nataka kuwa governor ya Bungoma. Jambo ya kwanza, hapa kwangu Kimilili, zile gorofa zote ambazo nimejenga kuanzia mwaka huu narudi. Hata kama kuna gorofa nimejenga hapo na kuna madarasa mengine ambayo ilijengwa 1965 mzee mzee, hiyo madarasa yote nitaondoa niweke madarasa mpya. Hakuna shule ya primary ambayo itakuwa na mjengo yake ya zamani kwa mwaka hii tano ambayo watu wa Kimilili wamenipigia. Nikimaliza yote niweke tiles kwa madarasa, alafu mahali parade yuko niweke kabro ikuwe kama academy. Nikishamaliza hiyo tena niendelee kusoma mpaka nikuwe na PhD. Mkisikia nimefanya graduation ya Dr. Didmus kutoka Barasa, ndio mjue nimefikia ile kiwango kwa governor ya Bungoma. Kwa sababu lazima niache eneo bunge langu ikiwa hali ambayo ni mzuri, ili mjumbe yule ambaye atakuja asikue na shida yenye mimi nilikuwa nayo mwaka 2017 ama yenye John Murumbachikati yako nayo mwaka huu ya kupambana na madarasa ya nyamatope na ya udongo. Tukifanya hiyo yote bas, na niangalie vile huyu madam deputy governor na mheshimiwa Ken Lusaka wanafanya kazi yao, mimi nitatua program yangu. Niombe huyu mheshimiwa John Murumbachikati, niombe hawa ma MCA wa miaka mingi hawa wote hawa, niwaombe waniunge mkono, alafu ndio nikuwe governor ya Bungoma mwaka 2027. Sababu nimesikia fununu ati iko sijui nani wanatafuta kutoka sijui wapi sijui akuja kwa governor hapa. Unajua zamani yule msichana ambaye mimi nilioa zamani nilikuwa naogopa yeye sana, alafu nikasikia siku nyingine saa zile mimi pia napita kwao, nikaona yuko kijana mwingine tu mkumbavu tu pia anasagula yeye namna hivi. Ah, vile niliona yeye nikasema hii msichana mzuri huyu na huyo mtu ana basi, mimi nikaingia nikaenda na nikachukua nikaoa nikakwenda na yeye. Sasa wakati mwingine Mungu pia ako na mipango yake tu ambaye anapanga. Na mimi nafikiria hii Bungoma yetu hii tuko na watu wako na akili kubwa zaidi ya kuleta maendeleo. Kikana wa mama hawa watakuwa